Kuja kufariji jamii kwa sababu ni pigo kubwa, kwa sababu wamepoteza wanafamilia wawili kwa muda mfupi sana wakifata ndugu yake yule alifariki akiwa kule tambo, na baada ya siku chache naye pia akaaga dunia. Kwa hivyo ni pigo kubwa sana kwa jamii. Tumekuja kuomboleza jane fahamu, na tunamtambua profesa kwa sababu alikuwa shujaa kwa mambo ya elimu katika taifa letu. Wakenya wengi wamepitia mikononi mwake, sera nyingi kuhusu mambo ya elimu zimezinduliwa kwa mikono yake, na amechangia sana sana mambo ya elimu katika taifa letu. He was a colossus, he was a giant in the academic space. And he took up his role with a lot of gusto. He was very resolute if he believed that what he was pursuing was right. He would pursue it with a lot of passion and enthusiasm. So I think, and you can understand, education is really the foundation of any nation. And when you have people who can pursue our education matters with zeal, then it is good for our country, it's good for our children. We can only say that we pray that God gives us more individuals, men and women, who can pursue education matters for our country with the same kind of energy that Professor Magoa did.